Habari za wakati huu na karibu katika simulizi yetu pendo kabisa ya simu namba 29. Simulizi hii imeandikwa na Abias Mzigua mwenye nambari za simu 0688589070 na kusimuliwa kwako nami Hamis Hamikiz, pia naipatikana kwa nambari zangu za simu za 0621657691. Na karibu katika sehemu yetu ya kwanza ya Agano la Kale. Gizani chumbani kulipoa watu na sauti. Walikuwemo wawili tu, mke na mume, wote wafupi wa kauli, kila mmoja alikuwa akiutafuta usingizi kwa tabu yake. Mume kuna jambo lilikuwa linamtatiza kichwa. Mke alijaa wasiwasi kwa hali aliyokuwa nayo mumewe. Mbona leo uko hivyo? Mke akawa wa kwanza katika harakati za kuondoa sintofahamu. Mume alishusha pumzi mzito, kisha akausogeza mwili wake karibu na mkewe. Mke naye akajivuta, wakawa wamekumbatiana katika ile hali ya kulala. Mume alimbusu mkewe juu ya paji la uso, kisha akamkumbatia kwa nguvu zaidi. Ondoa wasiwasi mke wangu, kila kitu kiko sawa, akamalizia kwa kauli hiyo. Mke haikumtosha, hakuridhika na yule aliyokuwa akimtoa shaka huku amemkumbatia. Mapigo yake ya moyo hayakuwa katika utulivu hata kidogo. Aliyasikia kupitia vifua vyao vilivyokuwa vimegusana kwa wakati huo. Akamuuliza kwa mara nyingine, safari hii akiweka lugha ya kubembeleza zaidi. Mume wangu, najua ugumu wa kazi yako, lakini Ijumaa ya leo si sawa kabisa na Ijumaa nyingine. Kama kuna tatizo, nieleze nini shida baba watoto wangu. Hapa mume alikamatika. Kauli ya mkewe ilijaa vipengele vyote vya umuhimu kuhitaji jibu kutoka kwake. Kuanzia kazi, ni kweli anafanya kazi ngumu katika jeshi la polisi, kazi ya upelelezi. Kisha ni Ijumaa. Ijumaa ilidumu kuwa siku ya tofauti sana katika familia hii. Ilikuwa ni siku ya kuburudika na kufurahi, kuanzia watoto mpaka mke katika haki ya msingi ya ndoa. Lakini Ijumaa ya usiku huu ilipita kama kivuli. Hakukuwa na vicheko kwa watoto wala vilio kwa mama yao. Ndiyo, walitizamana tu wakiwa juu ya mbao zilizochongwa kwa upana na urefu wa 6x6. Na la mwisho ni kuitwa baba watoto. Hii ilikuwa ni kama ukumbusho kuwa huyo anayezungumza naye ndiye aliyemzalia na kumlelea mapacha wake anaowapenda kupita maelezo, Azizi na Aziza. Kwa kulinda mipaka ya kazi yake, mwanaume huyo alijitahidi kutosema nilalomtatiza. Akazuga na kumtuliza mke wake kuwa kazini kwao wamempoteza mfanyakazi mwenzao aliyekuwa akiugua kwa muda mrefu. Mke naye akabeba nafasi yake, akambembeleza mumewe na kumtuliza ili alale. Hatimaye akalala mwenyewe. Mume usingizi ulimgomea, haukumpata hata lepe. Alikuwa amejilaza, akainuka na kuketi baada ya kuhakikisha mkewe alikuwa mwenye kukoroma. Ndani ya chumba hicho kulijaa giza, lakini alibanduka taratibu kitandani na kuzichambua hatua kadhaa. Hakutaka kuwasha taa. Alipafahamu kwa hisia pale alipokuwa akielekea. Ni kwenye meza ndogo iliyokuwa ndani ya chumba hicho. Akavuta kiti, akaketi. Mikono aliiweka juu ya meza hiyo, kisha akaivuta na kuileta mashavuni. Alitafakari kwa dakika mbili na kushushwa pumzi ndefu. Hapo hakuwa na budi. Akaiwasha taa ndogo iliyokuwa juu ya meza hiyo, taa ya kusomea. Ilikuwa ni meza ambayo aghalab aliitumia alipotaka kusoma vitabu na machapisho mengine kuihusu kazi yake. Lakini kwa wasaa huu jukumu la meza hiyo lilibadilika. Aliovuta mkoba mweusi
uliokuwa pembezoni mwake. Mkoba ulikuwa na nembo ya jeshi la polisi kwa juu. Akatoa faili ambalo lilikuwa ndani ya mkoba huo. Faili lilikuwa na nembo pia ya jeshi la polisi. Lilikuwa faili la kesi lenye namba na jina. Jina ndilo lilobeba sababu zima ya bwana huyo kukosa usingizi. Ndilo lililomuinua na kumketisha usiku huu. Jina ndilo lililokuwa na maelezo tosha kuhusu kesi hiyo. Ilikuwa ni kesi ya mauaji. Bibi harusi alikutwa ameuawa ndani ya chumba cha hoteli katika usiku wa kwanza wa fungate. Kutokana na maelezo, bwana harusi alikuwa ametoka kwenda kuagiza chakula baada ya simu ya huduma ya ndani ya chumba kusuasua kupeleka mawasiliano. Mwili wa bibi harusi ulikutwa huku umeshika simu yake mkononi, simu yake binafsi, na ilipokaguliwa simu hiyo hakukuwa na namba yoyote aliyopiga kwa siku hiyo, ila kulikuwa na namba zilizompigia na hazikupokelewa. Zote zilikuwa ni namba ngeni, hazikuhifadhiwa ndani ya simu hiyo. Hapo kukazuka mtafaruku. Namba zote zilizokuwa zimempigia ziliishia na namba 29, yaani mwishoni kulikuwa na 29. Zote ziliishia hivyo. Idadi ya wapigaji pia ilikuwa ni watu 29. Hii 29 ilimvutia mwandishi wa ripoti hiyo katika faili. Akayaongezea maelezo ya ziada aliyohisi angemsaidia katika kesi. Ikagundulika kuwa siku ya mauaji ilikuwa ni tarehe 29. Pia ilikuwa ni siku ambayo bibi harusi anasherehekea kutimiza umri wa miaka 29. Haikutosha, chumba ambacho maharusi hao walikuwemo katika hoteli hiyo kilikuwa chumba nambari 29. Kwa utata wa kesi hiyo juu ya 29, faili lake likapewa jina la simu namba 29. Yule mwanaume pia alikuwa amefika mwisho wa kulisoma faili hilo. Akagundua zilikuwa zimetimu zaidi ya mara 5 kulifunua faili hilo, na kila alipomaliza kulisoma kichwa chake kilichemka kana kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo. Aliinua uso wake, akatazama saa iliyokuwa mbele ya meza hiyo, saa ya ukutani. Tayari ilishavuka saa 7 usiku. Ghafla akahisi mwito katika simu yake. Hazikuwa hisia za uongo. Simu yake ilikuwa ikiita. Ah, nani huyu usiku wote huu? Yamkini ni swali alilojisaili kabla ya kuiona mpigaji ni nani. Alipokea baada ya kujua ni rafiki yake na mfanyakazi mwenzake ndani ya jeshi la polisi. Hujalala tu? Hakukuwa na salamu wala nini. Upande wa pili uliuliza moja kwa moja. Walikuwa ni marafiki walioivana kupitiliza, walizoeana. Usingizi utokee wapi? Yule jamaa aliyekuwa mbele ya meza alijibu kwa swali. Sauti ya kiume simuni iliendelea. Unadhani ni nini hiki? Nasikia hakujawahi kutokea kesi ya aina hii katika historia ya upelelezi wa jeshi la polisi nchini. Jamaa akaegemea mgongo katika kiti. Akageuka nyuma kumtazama mkewe, alikuwa amelala. Kisha akaififisha sauti yake. Ni kweli, kama ni muuaji aliyekusudia kupanga yote haya, basi ni muuaji aliyobobea kuliko wauaji wengi katika uhalifu. Lakini kama ni bahati tu, hakika kuna watu wana bahati sana katika kuificha haki. Sauti simuni ikacheka kidogo, kitendo kilichomfanya jamaa tabasamu. Unahisi haki inaweza kupatikana kiurahisi? Swali lilitoka katika simu. Hapana, nafikiria namna ya kuipata hatia kwanza, jamaa alijibu huku akiacha kauli yake hewani. Simu ilibaki kimya. Akaimalizia kauli yake. Jukumu hilo lipo katika hatia. Hii ni hatia iliyofunikwa kwa unyenyekevu mno. Wote kwa pamoja wakakiri kuwa kesi iliyopo mbele ni kesi nzito kuwahi kusikia. Wakamaliza maongezi kwa kujuliana hali za familia zao, kisha wakaagana. Na haikuwa kitu baina yao isipokuwa ni agano la milele. Hawakuhisi.
Naam. Huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu pendo kabisa ya simu namba 29. Unaweza kuifuatilia simulizi hii kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook pamoja na Instagram. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel yetu ya Free Seat TV, ukabonyeza alama ya like, ukacomment, lakini pia kutosahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujipatia muendelezo wa simulizi hii na simulizi zingine nzuri zinazosimuliwa nasi. Bye bye.